Yes. Si nimekuuliza kama umeenda banki leo. Sasa bebe ninaenda the bank na mimi nimeshinda hapa nikilala hadi nikaosha nguo kwa nini nimeenda bank sana. I'm still waiting for the money to clear. Only made a bank killer. Eh. It's not cool, Lisa. You've been made a bank somehow. You make a letter, KCB Mukumian. I mean, to me, maybe you need any longer last time. God. Please, but I give you messages. When last time, what is I? Last time, we call him Mukenda KCB. Sijui, hata hizo zingine sunano utasipati. Thank you for visiting me at Unplanned University. Baby, yes. Nini? Si nimekuuliza kama umeenda bank leo. Sasa bebe ninaenda the bank na mimi nimeshinda hapa nikilala hadi nikaosha nguo kwa nini nimeenda bank sana. Sio nikutia ukasirika. Mimi nimekuuliza according to the message nimekuja kwa simu. Sasa kama ni wale walidelay na hiyo message sana nimefanya makosa gani? Mimi I don't think kama kuna mahali nimesema eti makosa kuna makosa nimefanya na again. Hata kama nikudiria hawezi drive for almost 1 week. No, not even 1 week, more than 1 week. Hivi kwa nini? Sasa mimi ni makosa yangu wanatuma message. So ilikuwa matusi unitusi kama niko na mtu siko na. Naonekana kama siko na. Sasa ndio nini kama niko normal na mimi nakuuliza message imekuja kama thank you for feasting Ikaton lunch our lunch. Na mimi nimekuuliza kama ulienda nini ulienda bank hiyo na wewe hujaniambia. Nimeamka saa ngapi? Haijarishi kama sasa sitting inaenda saa 7. Nikaoga nikapika. Nikafua nguo hapo zile zilikuwa kwa mabafu nilirudi kulala. Nimeenda hiyo bafu sana. Maybe kuna mtu umetuma ameenda amekwenda ni wabia. Ameniendea na ni maybe ya na ID yangu kwa hapo. Sundu ni kia ID jana kwa papa. Sundu ni kia ID jana kwa Remember the bank night young before? Abe. Hata kama nimeenda bank yes piga nduru kwa nilienda bank nikatae. Mimi nimeenda bank na nirudi hapo. Ati yangu menda baka. Chabujika. Kuna kumi ufundi. Unenda banki bila kunyambia. Unenda unafanyiwa service. Unatoa pesa pere kunyambia. Ha? Mbo cha kilimbaya. Sia kilimbaya. Nimeanza kulala pa saa 10. Na banki inafungwa saa 10. Nimeenda ya banki sana. Ita mkidogo nimelala hapa ndio umepotea kutoka kwa nyumba mbele umefanya. Nimekutumia aje message nikiwa nimeshika simu. Wewe si niambie eti watu wa banki wamekaa magaidi wanakutumia message saa hii.
wanakutumia aje saa hii na ujenda bank leo. They only send you a message when you fist them, when you go to their branch or to their bank. Wewe mwana yenda kwa kutumia message. So wananitumia after kufanywa service kwa bank. And that's the only time when your bank inakutumia message. Inakutumia messages na ujenda. Meaning that kuna fenye umekimbia kutoka umeenda bank na ujeniambia. Vitu zingine sianza kufanya kwa nyumba kisiri siri tu. Sasa mimi nimefanya makosa gani? Umeenda banki bila kuniambia. Kwa sababu umeniambia eti banki inaweza kutumia message kama ulienda kwa banki usiku. Akiambia okay, kwa serious. Mimi nimeenda bank saa ngapi lakini. Sasa unakasirika unashtua ama unakasirika ufanye nini? Sasa mimi nakuuliza swali, mimi nimeenda bank saa ngapi? Mimi sijui, ningekuwa najua ningekuwa singekuwa nakuuliza. I'm just asking because sikuwa najua assist na si sina ufahamu umetoka umeenda bank saa ngapi. That's why nataka kuniambia umeenda bank saa ngapi na umeenda kufanya nini? Kama hivi nimekuwa nimefanya kitu bila kukuambia ingekuwa issue. Sasa tukose ukula kwa nyumba because sijakuambia kitu na nimefanya. Yaani wewe ukifanya kitu bila kuniambia nikiuliza unaona kama nimekosa. Sasa mshauri mimi nimeenda bank sanga. Mbona unapenda kunyekelea maneno? Nani amekekelea maneno? I'm just talking because your message imeingia hapo. Ama message imeingia hapo saa hii tukiwa na wewe hapo. Umenipia simu niangalie vitu vingine, message imepop up. Thank you for feasting us. Unataka kuniambia KCB imekuwa waenda wazimu, wanakutumia message from nowhere. Na hujawafeast ama wanakuota. Kama si wewe umewafeast maybe kuna mtu amewafeast na account yako. Mimi nakwambia hakuna fenye wanaweza kutumia message kama ujienda. Kama si wewe maybe kuna mtu ameingia kwa hiyo ameingia kwa account yako na amefanywa service, that's why wamekutumia message. Sasa mtu atafanywa je service na niko na ID yangu? Ni maswali ni nakuuliza sana, ukiniuliza swali hiyo ndio makosa. Sasa tutasaidiana. Mimi natumia corporate bwana, zitumia KCB. Wananiona wanataenda kufanya kwa nini kwa KCB na mimi si mtu wa KCB. Wewe ni natumia bank gani? Cooperative. KCB si branch ya cooperative. Unaona zinafanana na KCB. Wewe. It's a joke sabi, wa muka juu. Si jokes, maji niko serious na wewe unafanya unadhani niko jokes. Sabi kwa realistic. Mimi nimemaliza, nimekuja hapa nikakufunika. Nikaenda kulala hapo saa 10. Bangi na kumwaga sana. Mimi naenda tangulia kula. Nilienda juu shule sana. Mimi naenda tangulia kula. Si tangulia kulala. Nikikuja kufunika hapo kufanya Mimi ulinifunika ukatoka ukiendanga hivi. Wewe ukapanda pikipiki hapo ndio wewe umefanya shughuli zako umerudi. Let us be realistic at some point. Message inatumwa aje na uja visit ujenda kwa nini kwa bank? Kibu kwa siria sababu hata kuni accuse vitu za ujinga. So ukuuliza umeenda kwa bank bila kuniambia ni vitu za ujinga, si ndio? Mbona unanipata kama nalala uchi hapo? Nimeenda hiyo ni nini ndio bango sana? So okay, but the only thing that yenye nafanya nakuuliza because nataka accountability, nataka kujua what is happening. Chukua simu wapigie simu waulize wamtume message kunienda kwa sana.
So mimi nikiuliza napewa tu namba nipige niulize kama wame. Wewe wewe mwenyewe usinieleza nikaelewa nika understand. Wewe wanakutumia message kama hujaenda kwa. When was the last time nimeenda huko ku visit KCB? Is it like 1 week ago? Alafu. Wanakutumia message leo. Hata kama hiyo system yao iko down niaje shwari. Inachukua 1 week kuanzia kufika kwako. Sasa ni kwambia juu. It's okay. Endelea kufanya vitu zako kisiri siri na mimi nikifika nitafanya kisiri siri isikue shida. Nakaa na mtu kwa nyumba moja lakini sikwambia kenye nafanya chini ya maji. Mm-hmm.